Ile nyumba si yako ile? Ndio ndugu yangu. Sasa mbona wanifanyia hivi la na sumaka wewe, yani mchawi mkubwa ndugu yangu, wanataka mimi nife pale. Ile zahma huioni? Ndugu yangu pana bakika pale. Ile si zahma ile? Ya ndugu yangu wewe asindi hata kuamuelewa. Wewe watu wafika pale afu wewe wanikimbia mimi, waniacha mimi kweli? Sasa ile dude iliyotoka wewe kuliona? Ile si nyumba yako wewe. Wewe usimemia kumepoa. Yaani wewe nyumba yako alafu wanikimbia mimi, waniacha. Yaani mimi ndo nifie mule? Labda wamekuzoea mwanzangu. Najisikia vibaya kwa sababu nakaa pale mie mwenyewe nashangaa. Wewe ghafla tu unachangaa mlango afunguliwa mtu atoka nduki. Kwani huku nstua sasa? Si ajali na kustuaje pale kwenye ajali tunastuana? Wewe unataka mimi nifie mule? Inakuwa ya Rabbi nafsi yangu hiyo. Alafu bwana, hivi lile lidude lile kweli lile lidude. Ndio madude yenyewe mule yaweka ndani ya design ile. Nimekwambia ni kibwengo, lakini kibwengo sio yule mfupi, vibwengo wale warefu. Alafu akikutia hivi, akikutia nguvuni umekwisha. Lakini bwana, haya yote tuyaache. Wewe ndugu yangu, wewe una gundu. Tena gundu lako wewe, gundu sugu, gundu kubwa lile balaa. Alafu na wasiwasi kasikia sauti yangu. Mimi nyumba na nuksi nayo. Ndio maana nakwambia miaka mitano mimi siyaenda pale. Shughuli zote za kodi na nini kuwamaliza wewe. Sababu bwana, pale ukitaka kugundua hivyo, mimi kila siku naenda pale. Vijana pale waishi shwari, lakini wewe baada ya kuja wewe pale leo balaa la amka pale nyumba ya wakamoto jakamoyo, eh? Sio nyuma yetu tumewachia zahma gani huko? Hebu sikiliza kwanza. Ile nyumba waona wale. Waona vijana wale wanaishi wale. Wanateseka. Matatizo ambayo wapata wale vijana. Vitu wanavyopitia. Kwa hiyo mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Yaani ndugu yangu, wale vijana bora uwafanye walinzi. Achana na mambo ya kodi. Mimi nimewacha wakaibure kwanza. Wakaibure mpaka matatizo yaishe. Bas inshallah bwana. Haya bwana. Haya. Aladdin. Aladdin. Menyuzi sana. Ni nani aliyowaambia mfunge mlango wa choo? Ni choo. Choo nani, maelekezo mpe. Maelekezo atakupa huyo. Mwelekeze sasa mwenzangu anataka ajue. Sio mtu yule mzee dume la pwani. Alafu jini mimi tu ndo mna lugha rafiki, zungumza naye mwele. Aladdin. Eh? Nakuuliza tena. Ni nani aliyowapa ruksa ya kufunga ule mlango? Kile kibabu miwani kilichokaa hapa. Nikiona kile kichofunga ushungi kama kapo kipo kwenye mchanga wa Dubai, kile cha hapo ndio yeye yule pale kuja kichwa kampa wazo huyo. Sasa mimi nashangaa tu mlango umefungwa kama msiji kitu chochote. Sasa tunakosa lakini hata hivyo tuende mbele kurudi nyuma, sisi ni binadamu tumeomba ukosea kosea tuzoewe, sio tunakosea sisi baba sana. Hata tukifanyaje lakini tutotokea tutakosea yani sana. Ende kuja kupatia mara moja tufanyia vipita tu. Kuanzia leo, ule mlango wa choo nataka uwe wazi. Unanielewa Aladdin? Na kwa yoyote atakayefunga ule mlango wa choo atakuwa halali yangu. Adhabu nitakayotoa ni adhabu ya kifo. Kuanzia leo, yoyote atakayeingia chooni tamua. Kama kuingia chooni tunajisaidia wapi sasa? Na sisi ndo tushapiga makarandinga yetu huko, tunakuja huku vipi baba? Hapo unaonaje hapo? Sisi ndo tutapasuka na haya matumbo haya. Unanielewa? Sawa. Unanielewa? Jini mwalamu. Hai, jini la kizungu umekuja bwana. Kuanzia leo mwingine tena. Sitaki mtu yote aongee ndani ya hii nyumba. Sasa tusiongee jamani. Aladdin.
Aladdin. Umesikia hakuna kuongea. Sasa wewe kielele chako umekatazwa usiongee. Aladdin. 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 Kazi imeanza. Yaani huo mzigo akupatia babako, si ndio? Ndio. Ah, yeye mwenyewe kaenda kuzuria? Nimemwacha huko na rafiki yake huko. Ah, naomba vitu vyangu. Hiyo kuku lomwagiza kaweka kweli huko? Maelekezo yake katika huyo kuku. Filigisi, shingo na huu mgongo umwekee. Mimi najua ratiba za mume wangu. Lakini nyinyi vivuruge nyinyi. Mkiingia mnapakua tu mnajipakulia si mnafanyaje? Yaani utafikiria mjafundishwa kila siku napiga kelele na nyinyi afu lawama za baba yenu anakuja kunipa mimi. Yaani hata ajui kama ana mitoto yake ambayo haielewi huko ndani. Nadhani itakuwa vizuri sana ulivyojua ya maagizo. Naomba kaniletee sifuria ile kubwa ile. Afu leo atanitambua. Haiwezekani makubaliano tumeyaweka kabisa yeye aende sokoni arudi. Kwa yeye kaenda kuzurura mimi nikae nyumbani. Hamna shida. Hapa ndo mnuno.com leo. Aladdin. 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 Mwogo na chai. Aladdin. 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 Kwa nini nafikiri mambo yamenigeuka hivi? Nilivyotegemea iwe imekuwa sivyo kabisa. Sawa, watu wamekufa. Lakini kwenye kufa na mimi nilirisi ile mali na ile nyumba. Mbona imekuwa mtihani? Nimewapangisha vijana pale ili wakae na mimi nipate chochote kile ambacho kingeendesha maisha yangu mbele. Lakini pia nao naishi kwenye mtihani mzito. Nafanyaje sasa mimi? Nimeenda leo kuwatembelea pale. Nikajue kama wanaishije au tunafanyaje kama mganga alivyoniambia kwamba wakifunga mlango pale wa choo basi hawapata madhara. Sasa navyo mimi mwenyewe
nashuhudia kabisa jitu limetokea kwenye ukuta gwing. Mtihani huu. Na umalizaje mtihani huu jamani? Ee Mungu we. Kwani Mungu usimetaka sisi tuishi vizuri? Ndio kushukuru ndio hivi jamani. Nibaki na mali mimi mwenyewe jamani. Sinipate kila kitu jamani mimi mwenyewe. Mbona tuna mali niyo itaka imekuwa sivyo ndivyo? Kwa nini lakini? Mganga umenidanganya. Shehe, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Habari? Mbona kama una mawazo mawazo? Kuna shida gani shehe? Shehe wangu. Nipo hapa na karibia nyumbani. Shehe wangu eh. Mbona wewe kama mimi? Wewe kama mimi? Haiwezekani bwana. Au una mashaka tu na au una hofu? Umetawaliwa na hofu? Ah, sina. Aladdin. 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 Mama basi fanya haraka, naona tu unakoleza moto chakula kuiva kiive. Afu wewe. Naomba kuwa na adabu sawa? Wewe una mikono hiyo? Kwa nini usiingie ndani ukachukua sufuria ukaja ukapika? Mimi ni mke wako. Eh? Naomba uwe na adabu unapoongea na mimi. Nadhani tumeelewana. Kuwa na adabu unapoongea na mimi. Wewe sio mume wangu. Unamwona baba kakasirika vile? Kanimaindi mimi. Umemfanya nini? Kanikuta kijiweni huko naendesha pikipiki. Kanisema sana njia nzima. Tumekutana yule rafiki yake yule nani, dume la pwani. Wamenisema wote. Na yule kasema ningekuwa mwanae, angenigeuza hata ngazi anipande. Yaani unajua wewe, sijui ujielewi. Hivi anavyokumaindia na kusema na kufanyaje, unahisi anakuonea sana eh? Eti. Unaona ni kibaya alichokifanya mzazi wako, si ndio? Bodaboda kwako ndio na msingi sana. Anakutakia mema babako. Wewe mtoto husikii. Bodaboda ni maajali kila siku. Watu wanakaa miguu juu. Hebu kuwa na huruma na wazazi wako. Kwa kipato gani tulichokuwa nacho? Tutauza nini wewe ukipata ajali? Matibabu kuanzia 200,000 kuendelea. Tunaipata wapi? Babako akikusema anakutakia mema. Usipomsikiliza mzazi wako unamsikiliza mzazi wa nani? Eh? Kwa nini kwa sio muelewa wewe? Ni mtoto aina gani? Ulitokea mlango gani wewe? Eh? Kuwa na huruma basi na wazazi wako. Kwa nini kwa hivyo? Mimi nitaongea naye. Lakini sio kwamba mimi niongee naye na furahia hayo maujinga yako kwa sharti. Siwezi kutetea hayo maujinga yako. Anakutakia mema, ndio maana anakuambia wewe usome. Hiyo barabara inakusaidia nini? Bi mkubwa mzee anataka nisome. Wewe unavyoona kweli mimi akili ya kukaa darasani kweli nisome mimi? Kwa hiyo tukununulie barabara tukukabidhi. Hamna masomo, si ndio? Bodaboda kishakuwa garage huko imeharibika imekufa na wewe elimu yako inaenda? Bas baridi kaongee naye. Ndio nimekuambia kwa sharti. Siwezi kutetea mimi ujinga yako. Tunaelewana unasoma. Nitaongea naye lakini sio leo. Unamjua yule asira zake. Nitaanza kutiwa mimi makofi huko kabla yako wewe. Subiri asira zake zishuke, mimi nitaenda kuongea naye. Lakini sio kwa hayo maujinga yako. Nadhani tumeelewana. Oh,
kumbe kadi yako. Aladdin. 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 Mbona unakuwa hivyo? Yaani una msongo wa mawazo, kuna tatizo gani? Mimi si ndo mke wako, kwa nini unanificha lakini? Natakiwa kujua kila kitu kuhusu wewe. Au ndo kwa sababu mtoto umemputa kwenye bodaboda ndo unamkasirikia kiasi hicho? Mmeongo, naomba nisikilize. Kitendo cha kumnunia mtoto, unamtia dhohari, unamtia mabaya, yaani kila aina ya manuksi, kwa sababu wewe ndo mzazi. Kama akakosea mtoto wetu, mimi mwenyewe sijafurahia. Lakini vizuri ni kumuita mtoto, ukaa naye chini, ukamwelezea. Bwana, dunia iko hivi na hivi na hivi na hivi. Atapata fundisho, atakuelewa. Lakini kuliko hivyo kumnunia. Sio, unanielewa mwanangu? Jambo hapa sio mtoto wetu. Huyu ni mwanetu tu. Mhm. Ametoka kwenye tumbo lako. Na mimi ndio baba. Jambo hapa ni kwamba linahusiana na magendo. Magendo, mimi nilikwenda kule nyumbani, kwenye nyumba ambayo wewe unajua mpango mzima wa jinsi ulivyokuwa kwa hiyo wewe unajua. Nilikwenda mimi kule kujua nini kinaendelea pale. Ndio chanzo kinachonifanya mimi niwe nawaza hivi. Mume wangu, wewe umeenda kule? He. Makubwa. Sasa ulienda kufanya nini? Tatizo ni dalali. Mimi nimekutana dalali njiani nikiwa na mwanao ujue. Umeona? Nikamwambia mwanangu, chukua huyo kuku rudisha nyumbani, peleka nyumbani, mama akatengeneze frigisi ya kwangu, sijinga cha kwangu na hiyo mgongo, hivyo na shingo. Kutoka pale nikamwambia, "Twende nikawatambue wapangaji wangu." Maana kila kitu amefanya dalali. Dalali yeye ndo amepokea kodi, dalali yeye ndo anajua wapangaji nani na nani. Akaniambia mambo yako shwari, hakuna shida zile zinaanza kutekea nyuma sufuni. Hamna tena. Kwa niende, ndiyo nikaenda, nikawajua wapangaji. Haya. Kufika pale, balaa zito limetokea pale ndani. Magendo katokea, amekuwa bonge sasa hivi hatari. Katokea mzima mzima. Lakini mume wangu, unajua mambo mengine unajitakia. Yaani unajua kabisa wewe ndio ulikologa. Alafu wewe tena unanyanyua mguu wako unaenda kule. Unatafuta nini lakini mume wangu? Wote tulikuwa tunaishi kwa amani sana. Umeenda tena umeyafukunyua ya kuyafukunyua. Hebu niambie tunaishije mume wangu? Mimi sikujua. Dalali kasema kule kuko shwari salama kabisa. Kwamba nikienda hakuna shida yoyote. Ndio mimi nikaenda kule. Basi ndio nimekoswakoswa kukabwa, kuniua, angeniua yule. Sasa na yule jamaa magendo nahisi bado anaijua sauti yangu. Kunisikia nazungumza tu chochote, hata mguno. Katokea mbavu nene, amekuwa bonge sasa bala. Nikasema kama atanikaba hivi, yaani kama anikaba, kama ananikaba. Hata nikaba mimi lakini. Kora nilipizia sasa ulivokabwa wako ndo nalipizia mimi. Yaani angalia. Nimekupata mfano sio kama nakukaba. Haya, narudi njiani sasa. Kikubwa kingine. Maajabu yamenitokea njiani. Mke wangu. Yeye nikaona sura yangu. Wewe. E, nikajiona mimi. Namuona mwenzangu kama mimi. Anambia, "Salamu aleikum." Kantulia, amevaa pete kama hii. Anambia, "Salamu aleikum." Mimi nikabaki. Nikaweseka, nikakimbia. Kwa anaweza kutu. Tusiwataje.
usiwaje wataja wakaanza kutokea. Kwa hiyo sasa tunafanyaje mume wangu? Hii mambo yani ilishakuwa tatizo, tunafanyaje? Mimi sielewi. Ndio tuvumilie tu. Ah, hamna kuvumilia. Sasa hivi hamna kutoka. Munda nikitoka tunatoka wote, mimi sikai peke yangu. Sasa bwana Dume la Pwani. Mimi nimekutafuta, nataka tuzungumze ya msingi. Eh? Na kuja kwangu huku Wataba na Masudi ya juu. Nimemuongopea tu kama naenda zangu kali yako. Lakini lengo na mazumuni labda vitu vingine nifanye siri mimi mwenyewe sasa kama Aladdin. Mmenishangaza kitu kimoja. Umekuja wewe na mtaalamu mwenzako. Jini mmelemetwa katoka, nyinyi ndio msaada, lakini nimekuwa wa kwanza kukimbia. Sisi tuliobaki pale ambao tunatafuta msaada mara zote, atatusaidia nani? Ba. E bwana, lile jambo kwanza siku ile latokea hafla kaa chafya vile. Si atakaa pale mara ile boo lile lubwana latokea, mwenzangu yule akimbia na mimi nifanyeje sasa hapa? Na mimi ndio kanua zangu pikipiki pale Nduki. Eh, lakini bwana pale mimi nikuulize swali moja. Maana pale naona tatizo lipo. Hivi kweli ile mali watu ilikuwa yafungwa ile choo kile? Kiukweli bwana, choo pale Masudi wakati anakuja alikuwa ametokea toilet. Na ule mlango wa kufunga. Bo. Kwa wale mabwana walipotokea tena wamekuja hawa sasa hivi wawili. Yaani yule jini mmelemeto, nyinyi mmeondoka. Huko nyuma katokea tena kuna mwingine jini mzungu huyo. Huyo hatari. Akitokea kama katoka kufanya kazi kiwanda cha simenti. Bo. Ehe. Wametugea masharti, wanasema kwamba sasa hivi hakuna kufunga ule mlango wa chooni na hakuna yoyote atakayeingia katika kile choo. Ukijaribu kuingia basi wanakufanya nyama ya kifo. Umeelewa? Na kingine huyo mweupe sasa akasema kwamba hivi hakuna kuzungumza binadamu yoyote katika ile nyumba. Na haula na kwatu. Yaani tukiwa nyumbani pale hatuzungumzi. Ah. Ni vitendo vitendo tu, namna kama tunafanya mazoezi ya kareti. Umeelewa? Alafu kitu kingine, nikitoka huko nje ndio utawala naweza kuzungumza. Ah. Lakini pale it is a quiet place. Don't talk anything in your mouth. Hiyo sasa hivi tena ya wakali hiyo. Hilo si bomu, hilo laweza kulipuka hilo. Acha baba. Lakini bwana, wajua yule aliyokuja naye pale siku ile wala sio mtaalamu yule. Yule ni baba mwenye nyumba, yani yule ndio mwenye nyumba yake yule. We. Eh. Hey. Yule ndio mwenye nyumba. Na yeye alikuja hapa kwa sababu mimi nilishamwambia kuwa pale mambo ushwali. Kwa hiyo alikuwa aje pale ili awaone nyie mpate kuongea. Eh, kila kitu muweze kujuana na kuwatambulisha bwana. Baba mwenye nyumba yule? Eh. Wewe ndio sasa kulikuwa na maneno mengi, mboyoyo nyingi. Kwa hiyo ukawatililika tu. Mara yatokea lile dude lile bwana lile la yeye naye atoka Nduki, sasa mimi tena mfanyeje pale? Mimi nikaunga na kapu sikuja nalo. Sasa. Kwanza nimefarijika sana kusikia yule ndio mwenye nyumba. Please, please call me. Niko chini ya miguu yako. Naomba unisaidie nikutanishe na babu mwenye nyumba nizungumze naye. Labda alivyokuja kuna kitu alikuwa anakuja kutupa. Leo kwa hiyo hapo waongea point sasa. Katika point waongea. Hiyo point. Maana yake bwana mtu chake. Wajua yeye aweza kawa anajua mambo mengi hapale kuliko sie. Basi bwana, mie yule baba mwenye nyumba nitaenda kwake. Taenda nitampa mrejesho wote, nitamwambia ili yeye sasa ndapange ratiba. Huo muda akishakuwa nao mimi nitaja kukuambia wewe bwana atakamuonane muda gani, saa gani, kila kitu chaenda sawa. Sawa. Tashukuru. Tumemaliza. Nashukuru. Aladdin. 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 Afadhali nilipokutana na wewe baba mwenye nyumba. Yaani hapa nilipo nimetoka zangu huko kwa bwana Dume la Pwani, amenielezea kila kitu. Eh, mlivyokuja pale kwa maana nia ya utambulisho na nini? Lakini sasa bahati mbaya mimi nikawa nalopoka lopoka tu kwa sababu mtaalamu, samahani kwa hilo. Lakini nashukuru kukuona baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba nani? Ha? Mimi baba mwenye nyumba. Sina, sijawahi kuwa na nyumba. Usinisingizie vitu ambavyo sivijui. Baba mwenye nyumba, kwa nyumba ipi sasa? Mimi na nyumba? Maajabu la jamani. Wewe si ndio umekuja pale likatokea jini mmelemeto pale kwa kimbia? Mmelemeto? Jamani, wewe unakutana na mtu barabarani unamsingizia vitu ambavyo havihusiani kabisa. Baba mwenye nyumba, wapi tumesaini mkataba mimi na wewe au kanilipa hela? Ukasema bwana baba mwenye nyumba hela yangu hii hapa ya miezi miwili au mwezi mmoja. Wapi? Wewe simweka pale dalali mtu wakati chafda ndo kila kitu anachosimamia yeye. Mimi bwana Dume la Pwani na yeye ndo kaniambia mpango mzima kuhusiana na wewe ndo baba mwenye nyumba na kila kitu unakijua wewe kuhusiana na ile nyumba.
Ile nyumba ina majini. Sikiliza. Mimi mwenyewe hapa nilipo ni jini. Jini? Mama. Na nilikuwa nakutafuta. Majabu hula. Uwe sio jini bana. Uwe baba mwenye nyumba. Kama jini yayuka. Yayuka kama melemeto. Yayuka. Takuharibu. Takuharibu. Yayuka. Yayuka tuone. Yayuka. Yayuka. Muongo. Muongo. Jini mie. Uwe sio jini bana. Uwe una ujini gani bana. Ndo yule yule baba mwenye nyumba mwenye umekuja pale kila kitu taarifa zako. Ebu tukae tuzungumze. Kuhusiana na utatuzi wa ile nyumba pale. Sisi shaipenda ndio sawa. Bana wewe niache mambo ni mengi. Bana niache bana. Mimi sio baba mwenye nyumba na sina nyumba, mimi mwenyewe mpangaji. Mimi mwenyewe nyumbani na mimi naishi mjini huku napanga. Hiyo mambo ya nyumba nasikia na vipi? Wewe vipi bwana wewe? Usitishi ni mambo bwana. Sitaki mambo hayo bana. Ya nini? Mimi na nyumba wapi? Sina nyumba, sijai kumiliki nyumba. Mambo gani? Sitaki kabisa. Sitaki kabisa. Kama unanifananisha, tafuta mtu mwingine. Sio mimi. Wewe vipi bwana wewe? Unashangilia mambo ya nyumba mimi nini? Nyumba gani? Wewe ni mwenye nyumba, sema ile nyumba unaiogopa. Sisi tupo tutakuonyesha mfano. Yaani kule kwenye nyumba tu yupo huko lakini bado muoga. Mjini, yayuka yayuka wewe. Wewe melemeto yule angekupata na bao lake moja ndio ungefly. Oh, my God.